Bana, ni nyumba moja nzuri sana analeta kwa samana shilingi milioni 55 pesa za Kitanzania. Ni nyumba ni kumiliki vyumba vitatu vya kulala. Vyumba vitatu vya kulala. Vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu hivyo, kumbuka kwamba chumba kimoja ni master bedroom, vyumba viwili ni vya kawaida. Kuna dining room, kuna sitting room, kuna store, kuna jiko, kuna choo cha public. Nyumba iko mtaani kabisa yap. Mwana mtao. Yana kama kuna tukia majesty flani yana. Mwana huu ni mtaa. Moja kwa moja bap. Unakuja unaingia getini. Kiachana na mtaa wabu. Akuonesha mtaa mwingine wapo. Unatoka nao bap. Moja kwa moja mpaka getini kwako. Mtaa wapo. Moja kwa moja mpaka getini kwako. Unaingia hapa. Mtaa umeenda yaani majilani na kuzungusha pati kuona majilani. Na upate kujua nyumba kwa mazingira gani, nyumba kwa mtaa gani, nyumba yapa. Nyumba ya kisasa, ni nyumba moja nzuri kabipo. Kicho afo kinyumba echo. Nyumba yapa. Nyumba ni nzuri kabisa, yenye vyumba vitatu za kulala. Ina dining room, ina sitting room, nyumba yapa. Eru upate kujua nyumba inapatikana wapi, iko maeneo gani, ni ndani ya Dar es Salaam. Wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi. Ndipo napopatikana hii nyumba. Kutoka stendi kuja kwenye hii nyumba ni mwendo wa dakika zisizopungua dakika sita. Dakika sita, dakika saba kutembea kwa miguu. Kama unavyoona, jiko letu hili. Jiko safi kabisa, ni jiko zuri kama unavyoona, ni mandhari mazuri. Kiachana na jikoni. Nikisimama hapa na kuonesha mazingira ya huku. Ichapa ni chumba cha kwanza, chumba chetu cha pili, chumba chetu cha tatu ni kile kule master bedroom ambao ni master cook. Kama unavyoona mdogo wangu, mazingira mazuri kabisa, mazingira masafi. Yep, so of course. Kisimama pamoja pamoja kule unaona kuna dining room, kuna sitting room, kuna kila kitu. Chumba chetu cha kwanza tuangalie hichi hapa. Chumba cha kwanza hichi hapa, kama unavyoona. Mda wangu mazingira mazuri kabisa. Mazingira yako safi, mazingira yako poa kabisa. Hapa, chumba cha kwanza. Kiachana na chumba cha kwanza. Chumba hichi hapa. Chumba chetu cha pili. Chumba cha pili hichi hapa, kama unavyoona. Chumba cha pili mda wangu, kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Yako safi, yako poa, yako saa. Kiachana na hapo. Ichukuli chumba chetu master, kama unavyokiona. Hii ni master kubwa kabisa. Mwenye ndiko na kupumzika, atuwezi kuingia mtengia siku ingine mteja atakapokuja. Yapa. Kiachana na hapo, tunakuja hapa ni sitting room na dining yaki. Sitting room yapa. Hii hapa ni sitting room kama inavyoonekana, sitting room safi kabisa, sitting room nzuri kabisa, ni mandhari mazuri kabisa mda wangu. Kama unavyoona. Kisimama hapa, kule unaona mazingira mazuri. Hii hapa ni dining